Yes, habari yako. Nataka kutoka leo, fuata hizi maagizo nitakuambia na uone maisha yako itakuwa salama. Namba 1, usiwahi jilinganisha na mtu mwingine. Please, listen. Usiwahi hata siku moja jilinganisha na mtu mwingine. Usiwahi. Kwa sababu wakati ambapo utajilinganisha na mtu mwingine na uone ya kwamba mtu huyo amefanya mambo makubwa kukuliko, maybe amesoma sana, ama amepata vitu sana, ama ameendelea kimaisha sana, ndio utaanza kupata depression. Number 2, every day ukiamuka, shukuru Mungu umeamuka, na unachukua kioo unajiangalia, unasema mimi ni si mtu wa kawaida. Kwa sababu wewe si mtu wa kawaida. You are so unique from others. Watu wale wengine sana wanaweza kuwa wamefanya mambo makubwa na mambo zingine hata unatamani, lakini jua wewe ni mtu wa ajabu. Kuna jambo moja, ni wewe tu, the whole world wewe tu unaweza tu fanya. Sasa swali ni wewe unajuaga hiyo kitu unaweza fanya ni gani? Kwa sababu uko na kitu unique. Number 3, avoid kila siku the life ya kutetesha, yani kulalamika. Maisha ya kulalamika ati kila siku, sasa unajua mimi, na kuanza kublame wengine. Unajua wakati unalalamika unaanza kublame wengine. Acha kwanza tu ukuje hapa kwa kulalamika. Every other time wewe unalalamika. Yani kitu ikifanyika, sasa mimi sijui, siwezi, unalalamika. Avoid kulalamika. Hiyo ingine, avoid kublame mtu with anything. Mambo yako isipoenda vizuri ama usipofika pahali ambapo unataka kufika, avoid sana kama venye itawezekana kublame watu. Usiwahi blame mtu. In fact, kitu ikifanyika, jiite mkutano na useme it's my own fault na mimi nitabadilika hivi na hivi, kwa sababu watu wengi hawaendelei kwa sababu ya blame. Sasa ukichukua blame wekelee mtu mwingine, what you are doing is justification. Unajifanya kwamba mimi si mbaya lakini yule ndio mbaya. So pahali ambapo ungejiita mkutano useme hapana, hapa nafaa nibadilisha hivi na hivi, hutaweza kubadilisha simply because kuko na justification spirit in you. So avoid hiyo mambo, avoid kabisa. Na ya mwisho, usisahau, avoid kutangaza misimamo yako kwa watu ambao unafikiria ni marafiki. Avoid kabisa. Ati kila mara ukipatana na mtu before hata mjuane, wewe umeshamfukia roho, mimi natakaga hivi na kuaga hivi. Avoid venye iwezekanavyo kabisa. You are secret, kuna inner secret ambazo you are supposed to die with them. Ati kila mara ati umepata mtu ati wacha nikuambie, watu wengine unaona umewapata katika maisha yako, hujui kama they are there to us just for a short period of time. Alafu wewe unawapea maseketi zako zote. That's why mkiachana hivyo, kama mlikuwa marafiki, mkiachana unapata uko na depression, kwa sababu huyo mtu ataenda hubiri vitu zako ujulikane zaidi. Na kama hugesema mambo yako, kama ungenyamaza, hugesema your secret, ama hungejitakaza sana, ulikuwa na stress. Hata mkiachana unasema thank you, it was just short. Ukifanya hivyo maisha yako itakuwa mzuri sana. Wewe unaweza ongeza mambo gani? Hebu nione kwa commenting section. Niandikie, uniambie wewe ni jambo gani unaweza ongeza ili maisha ya mtu iwe sababa. Nimekuambia.